Kati Opa Fambo. Opa Fambo yaliwa ina. Eri nyandimanyi bambi. I don't just get the face. Baatia. Baatia nyo. Ina ye, okula akabadi nga toina ruyimba. Nay, say more, don't know, Jiru de Mojitegera. Art is art. Artist or Twerry Paco. And you're seeing a big eye of body, with or without. Well, uncle. Karen, I all around was a Sunday or Kuba Kubi de Dala. Yako zeti. Nani boxers are square za asa sana. Oba zimoku. Oba government ye zigaba. Bane mukugaba gundi. Bazitani. Boxer. Kusima kondom ziba wazidira ko boxers. Bane tusha government tujusize ku boxer. Boxers are square za asa nyego. Mwava mchipale chase no. Mwejo mchiyembe. Naba imbi bagala bamba la boxers are square. Mana maibu baserebu. Laba no Diana, wala bie mmeka. Azala bie, zira bie. Ata achogela kuwa kontrol ya mtima. Nena nange. Na ya mbulono nga ina kisima sikuwea. Na olina ina sikuwea. Katindoze waka wakola kapeti ya chekiti. Oba, skateni. Hele nime tukendo kuzanga, dake wasenga kutuzi. Abana kati baako okusira gabazambulira mu mpale. Ajamuluma. Zambulira. Ni kwambala bwati. Eh, gotoma tulaba guliya ne bambi. Zisasanye zizo twebaza government olomulimu ogwo. Zisasanye gali gulinga masanyalaze na gundi za Starbucks. Bwana tumide ka abana ba Starbucks ye kabowa. Mwembe likulaba telefine na ndira ku macha. Yoyo kale kantu kweka tubekala bisi. Yabwa bade buzibuchi. Mbuba mkuta ya gala mkama msajja. Na anyway, nini webi, nini tunanono kukwala, nini kusigala kwa. Babije ya kula stanti ya sex womu motoka. Nini ajia kufuno buzibu kujotuka kasanti ya liyari imba. Nini wayamba libikoti ya bine, nini wati nako naku zechile futuchala po uringa alimu motoka naka wala. Nini ya liyari imba. So, wale mtu mbio soro kukwala, I understand ngo ya gala kuhisa uringi. Nini chigenda kumaka yu, tuna ya gala kwa kumukomu saji. Katofuno msaji yanga ya gala kuwe endorsement, nenga mkaziwe iye MDR. Sao nakama, ono. Kaliba. Musindi kewa mchala. Abakazi bama nyobu, obunafu waba chala babwe. Nakamba. Owango oliba sika kutu. So, katofuno kukwala, ichinungo ya gala chekuhisa uringi, nini chigenda kumaka uringi yali, matuja chijau, ni uvu ufotia. Simulula tuwe chee. Tuwendo oza yu kumulamu aguno. Esaweno.